اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار جنا tulielezea baadhi ya masala yanayofungamana na swaumu, namna gani muislamu atakiwa aifurahikie Ramadhani, na silsila ambayo kwamba tutaendelea nayo. Kawaida huwa Jumamosi na Jumapili tuzungumzia ahwal الشخصية أو التربية في الإسلام مambo yanahusiana na jamii au malezi katika Uislamu kila Jumamosi na Jumapili. Lakini kwa kuwa Jumamosi na Jumapili imeafiki ndio mwanzo wa Ramadhani, kwanza tutataka tujue hii Ramadhani sisi kama Waislamu tumeletewa kwa lengo gani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee swaumu? Je, Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda kututia dhiki kwa kukaa na njaa, kututia dhiki kwa kukaa na kiu, kututia dhiki mambo ya matamaniwa matamaniwa pia uyapunguze punguze, au kuna malengo gani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hii funga katika Ramadhani? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuumba sisi, na kwa kuwa kila anayetengeza kitu huwa ile maintenance ya kile kitu yeye ndiyo hodari zaidi, hili bila shaka sisi tukubaliana. Wakati anayenunua gari mwenye gari, anayenunua friji mwenye friji, anayenunua saa au simu, ukimwambia afanye jambo lolote kwa kile kitu, na yeye ikawa amesoma kile kitu kwamba kitu hichi nilioambiwa mimi nikifanye hakifai, atakwambia eh, bwana, wewe hunipendelei mazuri. Hii nikifanya kwa simu yangu, hii nikifanya kwa gari yangu italetea matatizo. Kwa nini? Ah, wenyewe wamesema. Kwa nini wenyewe waseme iwe haitokuwa ni sawa, iwe ni kinyume? Atakwambia sikubaliani na wewe, mimi nakubaliana na mwenyewe alokitengeza. Wajerumani wenyewe wakwambia bwana gari zao hazikubaliani na barabara fulani. Ukitaka barabara mbaya chukua gari za sehemu fulani. Kwa hiyo wewe wakubaliana kwamba huyu madamu ndiye mtengezaji amejua maintenance ya hichi kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuumba sisi, ndiye akajua kwamba wewe mwanadamu wahitajia kwenye mwaka ufanyiwe service ya funga fulani, muda fulani. Na Subhanallah akakufanya wewe kwa namna ya wedha ulioko wewe. Mwenye baridi akamwambia la, wewe kuna siku tatizo lilioko ndani ya mwili wako latakiwa urefresh kwa kufunga masaa fulani.
kuna siku tatizo liliokuweko lataka ufunge kwa masaa kidogo. Yule anaikimbia yale masaa kwa kuwa mingi, kiwa sawasawa ni sehemu ya Uingereza au ni wapi, ajue anaikimbia afya, haikimbii mbali mbali kuwa huko huko akija atafunga, kule atafunga, lakini hatopata yale malengo aliyowekewa kule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye wedha yake sasa yatembea na maisha ya masaa yale ambao kwamba yeye yuko. Yeye hajui, yeye kwambia ah, wate ndo zangu Kenya, na pengine ukimuuliza akwambia orongo mmemtamani mama. Yaani wewe ukumtamani mama mpaka Ramadhani kwenu Uingereza alipokuwa masaa mingi ndio mama umemkumbuka. Ala kulli hali. Lakini kuna siri kwa nini Mwenyezi Mungu akawajalia hawa wafunge muda fulani, hawa wafunge muda fulani, kwa nini yasiwe masaa yote ni mamoja? Kama namna tutakavyo mwezi pia tu uwe mmoja. Maana sisi tutaka mwezi uwe mmoja kwa kuandama tu, lakini ukishikwa hakuna wale wa Kiswahili. Tutakumbuka juzi juzi mwezi ulishikwa, sio? Sehemu za Arabuni. Sisi kwetu kawa utele, mbona hatukuswali? Si mwezi ni mmoja? Nswala ili nalo takatuulizane. Wale ukiangalia kwenye Aljazira wauona mwezi kule Arabuni umeshikwa, lakini wewe ukiinua mato huu tele utakwenda kuswali? Sema Arabuni uswaliwa. Hebu tuulizaneni jamani, ni sengine tutaka tukae tupime kiakili, usipekwe tu na shekhe na ustadhi. Juzi si mbali haya, lakini hakuna aliyozungumza sema mwezi mmoja, he mmoja, mbona kule umeshikwa huku hakushikwa? Mwezi kwa kuweko ni mmoja, ni mmoja, lakini kwa utembeaji si mmoja. Ala kulli hali, hayo sio masala tulionayo. Nataka nikuelezee tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kullu qutra, kila nchi, kila jimbo lina kutembea kwake kwa mtembeo wa jua na mwezi. Na kila mwili ambao unaishi sehemu ile unatukua environment, mazingira ya sehemu kama ile. Kwa hiyo yeye ahitajia jua kwa muda alipokuwa pale, ahitajia jua ikiwa masaa manane, ahitajia masaa manane. Wale waonao watokao wakaja huku siku za jua, ukaona wameianika kama papa baharini, wao huona kwao ni afya, lakini kwao si afya, kwa sababu hili jua halikubaliani na wao, na ndio wakazeeka haraka, na ndio wakamalizika ngozi haraka. Na ukamwona mzee wa miaka ile ile uko sehemu ile ya jua, bukhair wa 50 fi qarari makin, sababu mpangilio, dhalika taqdirul azizil alalim, mpangilio uliokuwa mzuri. Salam alladhi atqana kulla shay, Mwenyezi Mungu amehakikisha kila kitu. Hakuna kwamba hii filter ingekuwa ni saizi fulani, gari ingekwenda mbio zaidi. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Wewe umepangiwa mpangilio uliokuwa sawa sawa, watakiwa viungo vako viwe namna hii, na lao ukatiwa kiungo kisokuwa namna hii, haitowezekana. Sisi sasa hivi wedha yetu ni wedha ambayo kwamba si jua si mvua, baridi baridi. Lau kataka kujaribu kuweka wedha ambayo kwamba sio aliyoweka Mwenyezi Mungu, utaleta matatizo kwa jamii. Kwa hiyo kabla ya kuwa saumu, ina usafishaji ambao kwamba ndio tutaukusudia. Kwanza saumu ni siha kwa kila kiumbe, ni afya kwa kila kiumbe, ni tiba kwa kila maradhi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza zamani, akatwambia sumu tasihu, mukifunga mutapata siha. Lakini hapa ndipo nipatakapo. Je, maksudiwa ya kufunga basi mimi sikula sikunwa asubuhi mpaka magharibi, khalas umefikisha lengo litakiwalo? Watu katika kuitazama Ramadhani tuko tofauti tofauti. Kuna watu katika sisi Waislamu waona ni mujarradi kwamba ah, tayari tena kukatazwa kutokula, tayari tena kukatazwa kutokunwa, basi yeye anaona mujarradi hirman.
kwamba Mungu amekuwekea ni zikwazo tu, ni punishment, mimi nitakaufunga, mimi nitakausile, bas. Hajui faida mawara adhalika, kwa nini mimi nimetakiwa nisile, kwa nini mimi nimetakiwa nsinwe. Yeye aona mimi ni kama wewe pale mtoto wako akwambie ba wanipenda, nakupenda sana sana ba, ukenda dukani leo nilete na mibunduki. Ha? Mtoto wako akwambie ba, baba au dedi, ukenda dukani leo kiambu Firdaus nilete na mibunduki. Wewe wampenda, utamletea? Wewe usipomletea yule mtoto ataona ni mujarrad hirman, umekataa kumpa. Hajui kwa nini ukumletea. Ajua mtoto kwamba bunduki ni kitu cha hatari, ajua hilo. Lakini wewe pale ulipomkataza, una hikma wewe, waijua yeye yule mtoto? Haijui, au sio? Pale wewe unapokataa kumpa mtoto wako, au ba, nitakontaftie kisu kikali uniletee. Utamletea? Sasa wewe ulipomkataza kumletea, ni hikma wewe umejua, ndio ukamkatalia ule mtoto usimletee. Lakini yeye mtoto haijui, na wewe si muhimu yule mtoto uweze kumfahamisha bwana bunduki hatari, kwa sababu waona bado yeye hajaweza kufahamu hata ukamwelezea vipi. Lakini mimi nampenda sana, lakini sitomletea bunduki. Sasa binadamu asoelewa kwamba yeye kwa Mwenyezi Mungu la shay, maadamu mimi Mwenyezi Mungu amenikataza nisile nisinwe, lazima kuna faida yake. Kwa nini nikatazwa? Ukiishi maisha haya utaishi kwa starehe, na ndipo Mwenyezi Mungu sasa atakuonesha ile faida. Lakini ukiishi baba hataki kuniletea bunduki, utabaki baba hataki kuniletea bunduki. Lakini si baba kwa hataki kuletea bunduki, baba ajua kwamba wewe kwa muda huu, kwa akili hii, hufai kushika bunduki, utaua watu, hufai kushika kisu, utatinda watu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu ajua hikma alokufanyia mpaka wewe akakwambia ikifika mwezi wa tisia wa muandamo. Maana wengine hata hawajui Ramadhani mwezi wa ngapi. Ramadhani ni mwezi wa tisa katika miezi ya muandamo. Miezi ya kizungu haina mpangilio. Mwezi wa muandamo Ramadhani huja mwezi wa tisa. Sasa ikifika, Mwenyezi Mungu amekupangilia ikifika mwezi wa tisia, na mimi nataka hisabu iwe mwezi tisa, nataka ufunge. Hikma gani? Wewe salimul yani salimisha amri kwamba Mwenyezi Mungu anayo hikma, ameikusudia yeye. Hata wanavyoni wakanielezea, ni kujaribu tu kunisaidia ili nitakabali, lakini bila shaka lazima, haiwezekani. Kwa nini anikataze mimi kufunga? Kwa nini sina chakula? Lakini kuna hikma. Kuna wengine waichukulia Ramadhani kwamba sasa mekuja mwanadamu ngao tabadilisha system ya kula. Yani yeye Ramadhani aichukua ni musim wa makula. Kula ni sasa. Manake nitakuwa kuanzia asubuhi sijala, usiku na meza imetengenezwa kweli kweli. Basi mimi ndio kupanga, ndio msimu wangu wa kula. Badala ya Ramadhani apate afia, ikitoka Ramadhani maradhi tele amempata yeye, sukari imekupata wewe kwenye Ramadhani. Haikukupata siku ambayo si Ramadhani. Nini sababu? Walipiza, ukifungua mwadhini walipiza. Na subhanallah, angalia hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hikma ya Mtume ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akaeka system futuru kwa tende. Futuru kwa tende. Si futuru na vitu vingine. Fanya bidii ufuturu kwa tende. Wakaja Mtume SAW hakutuambia kwa nini futuru kwa tende. Ametuambia tu futuru kwa tende. Tena tende jaribu iwe ni moja au tatu au tano. Moja au tatu au tano. Yani zile tende ziwe ni witri. Na kila ile tende ikiwa ni rutab ni bora kuliko ikawa tende. Rutab ni zile rutab anjania. Rutab ni zile tende mbiti. Sisi huita tende mbiti. Yani tende kabla ya kuiva, kabla hazijawa hizi tende. Ile ni bora kwa kufuturu, kwa sababu digestion yake ni haraka zaidi kuliko hii kavu. Digestion yake ni haraka zaidi. Pili, ile
rutuba yake, yani harara katika mwili. Unajua tende na tabia harara, ina tabia moto. Tende ni moto. Na tende ina tabia kushibisha. Yani wewe ukila tende tano kwa siku hushinda kula chapati tatu. Sababu ile nguvu iliyoko kwa ile tende inapatikana inakukinaisha na chakula. Si leo tukubali kuambia biskuti za kijeshi kidogo kama hiki ukila ufanya nini? Ukinai, si ndio? Sijui ajua wewe kuna wale wanajeshi kwamba wana mamba biskuti zao hupewa siku nzima kapewa kipande kama hicho. Mimi upiga sima saizi kama hii nionipa. Lakini kile kipande kama kile wewe kikakutukua siku nzima ukashangaa. Hawa wameendelea wasomi nini? Mambo ya kizungu. Lakini ukiambia wewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam alikiishi siku nzima na hajakula zaidi ya tende tatu washangaa. Tende tatu tu. Tende tatu tu. Na ndio kaona mwanzo wewe watakiwa ukifungua ufungue na tende. Pili, upate maji safi. Na ni maji ambayo kwamba na kila yakiwa si baridi. Hayana sukari. Ya kitabia. Na kiwa ni juice ya kitabia. Usinywe haya makemikal. Tahadhari na makemikal. Sababu ile figo yako kwa muda ule wa masaa ulokaa zaidi ya masaa sita haijapata maji, hukauka ile figo. Ukenda ukiitia sukari waifanyisha kazi ya zaidi. Lakini ukipa maji ya kawaida na ukinwa, tahadhari. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ni sunna mtu akinwa maji anwe thalatha nafasati. Sio, kuna watu wakishika. Yani utajua huyo ana kisasi. Hii si siha. Hii si siha. Pili, jaribu ima kaa chini au chuchumaa. Ima kaa chini au chuchumaa. Wajua ni wape. Umeona ukila kwenye meza kama mimi hapa. Ukila kwenye meza maida huwa umetandaza. Yume jo kutandaza, yani kumeyatandrika. Ukila kwa chini ni sunna uinue guu namna hii. Mimi nikiinua guu namna hii ni matumbo nimeyafanya nini? Nimeyafanya nini? Nimeyafinya. Mwana Mtume alikuwa akila akikaa namna hii. Hivi. Hili guu hili paja likiambatana na tumbo. Kwa nini? Likiambatana haya matumbo mimi nimeyafinya. Sasa mimi nitapiga mpaka taabani. Lakini nikiinuka yamefunguka matumbo. Nikiinuka tu mimi matumbo huwa yamefunguka. Ile chakula ukata kufanya nini? Kushuka. Lakini nikila namna hili Napiga, nikinuka vile vile nilivyojawa. Unani, huwezi hata kutoa pumzi. Usione wale tuwekea meza wamekuja kutuwekea starehe, waambia tena waambia mtu kama oh, tumekwenda bwana leo walima tularusi juu ya meza. Adui huyo kukumaliza wewe. Hakuna raha kama kula chini. Au kama meza pandisha mguu kwenye kiti. Pandisha, ni siha kwako wewe, ni afya kwako wewe. Wewe ujui waona kwamba ukikula kizamani, si kizamani, ni kiafia. Wajibana ile maida mpaka kiasi wewe ukiinuka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in kana la buddan fa thuluthun li ta'amihi. Weka thuluth, piga 3, mnahitaje thuluthi 3 mnahitaje 3/4, one third iwe ya chakula, one third iwe ya maji, one third iwe ya pumzi. Mbona mtu amekula haoni? Unani bana mgonjwa? Doe biryani kali. Haulo. Sasa hii kweli itakuletea afya? Itakuletea maradhi tu. Kwa hiyo kuna watu Ramadhani waitazama mtazamo kwa Ramadhani tumeletewa ni musimu angalau mwanadamu uweze kula futari tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti. Huyu ndiye yule ikitoka Ramadhani mara nyingi hutoka na maradhi. Nasallallahu salama wa taala afia. Sababu yeye mtazamo wake ni kutazama hapa tu.
Hivi yeye wa temtebo aliwafikiria akimwona mtu wa leo atanialika. Akimwalika ulalamika, sallala sijapata hata mtu akanialika. Unaona? Sababu yeye Ramadhani ameitukua ni msimu wa nini? Kula. Hajipangilii yale ambayo kwamba yamepangwa ndani ya Ramadhani, akaweza jiwekea hisabu, mbona mimi leo sikufanya? Wenzangu leo mko darasani, mimi sikwenda. Wenzangu leo wamesoma Qur'ani, mimi sikusoma. Kuna wengine Mungu amewajalia wao waiona Ramadhani sio kwa mtazamo huu, bali waiona Ramadhani ni mwezi wa kutakasa nafsi. Yaani Ramadhani ni soko au ni madrasa ya kukubadilisha mfumo. Ni mwezi wa kuweza kukupa sifa njema. Ni mwezi wa kuweza kukupa namna gani wewe utaweza kusacrifice katika jambo kumwachia mwenzako. Ikiwa umeweza kuacha chakula ukasacrifice ukaacha chakula, ukasacrifice ukaacha kunwa, ukasacrifice kuacha kuangalia mambo ya haramu, ukasacrifice ukaacha kusikiliza haramu, kwa nini huwezi kusacrifice wewe unaoweza ukaweza kumpa ambaye hana uweza? Kadhalika wengine waitazama hii Ramadhani kwamba ni mwezi wa kufundisha kusubiri. Ikiwa naweza kusubiri kwa kitu ambacho kwamba kuanzia udogoni nilikuwa siwezi kukosa kula na kunwa, kwa nini mingine nisiweze? Na ndipo hapa tutaona kuna watu haswa vijana, sisi vijana kwambia bwana sisi tunataka uhuru. Yeye katika mtazamo wake kuangalia uhuru kwamba sitakutawaliwa, lakini hajui hakuna kitu kitamfundisha uhuru kama Ramadhani. Kwani wewe ukila nani atakujua? Nani atakujua wewe kwa umekula? Nani atakujua kwa umekunwa? Hakuna. Lakini huu ndio uhuru, kwamba nafsi yangu yataka mimi nisifunge, lakini mimi nitafunga, sikutawaliwa mimi. Nafsi yangu mimi yataka nisema urongo, lakini mimi sitosema urongo, sikutawaliwa mimi. Nafsi yangu mimi yataka nitizame mabaya, mimi sitotizama mabaya, sikutawaliwa. Huu ndio hadhihi hiya hakikatul hurriya, kwamba wewe wawata yote kwa ajili yake yeye tu. Nafsi yataka kula, nafsi yataka kunwa, nafsi yataka kusema urongo, nafsi yataka kusengenya, nafsi yataka kutazama mabaya, nafsi yataka kusikiza mabaya, yote ukaweza kupigana nayo, kwamba wewe una uhuru wa kuweza kuikhalifu nafsi yako. Wa huno ndio uhuru. Lakini kwa ni uhuru hutaki kufahamishwa haki ni ipi, wala batili ni ipi, urongo wala hakuna asli. Leo utamwona yoyote mimi mlovaa namna hili, utaona nina mtu mmemwona akivaa namna hili, na mimi nikapenda kuona ukiwa shekhe atakaovaa namna hili. Sasa kisha mimi ndaye uhuru ule kibarobaro atembeao nyewe alokata ulungi, yeye ukwambia bwana nataka kutawaliwa, wewe una ulungi umemtaba nani? Leo watu suruali wakizibana na wao fanya nini? Ubana. Leo watu suruali akipanua na wao fanya nini? Panua. Kisha huyo ndio hidaya ataka uhuru kuvaa, pia hawezi kuvaa atakavyo yeye, lazima amuigize mtu. Hata kwenda wengine mkono kwa sawa sawa, lakini fulani henda yao na yeye atakwenda namna gani? Kisha huyo usema yeye bwana tuna freedom, wewe kwenda pia umetawaliwa wewe, hebu una freedom kwani wewe? Uhuru hakika ni nafsi yako iwe huru, hufuati ila litakalo Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unahuria, wewe ndio unahuria. Na ndio saumu ilifanya kazi kwa waliotangulia, wakaweza kufutahimii kwa sababu nafsi zao zilikuwa munkada lillah, zamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaweza kama Khalid bin al-Walid kuweza kumwambia Kisra na Kaisara, laqad ji'tuka biqaumin, mimi nimekujia na watu, yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-khamra, sinyi mwapenda sana tembo, basi sisi kitu tupendacho kufa. Weza kupigana na mtu apenda kufa? Mtu yeye apenda kufa. Hebu maanake wewe apigana na mtu akwambia bwana kwa nini unapigana? Sema natamani kufa. Hao mtu kama wao utapigana naye kweli?
Kwa nini atamani kufa? Sababu nafsi yake iko huru, haikutawaliwa, haikutawaliwa. Ghazwat Badr ambayo itakuja siku tuzieleze kwa kina, masahaba 313 mbele ya watu 1000 na wamefunga. Kwa nini wasiseme ah basi ya Rasulullah, saumu yote hini na ndaa yote hini, tupambane zita, kwa nini tusiakhirishe mpaka baada ya Ramadhani? Hawa wamekula na ni wengi, sisi tunaandaa na ni kidogo, lakini wao hakuangalia masala, hawa ni wengi, hawa sisi ni kidogo, hawa wamekula, sisi tumefunga. Wameangalia masala, sisi huku kufunga tumefunga kwa ajili ya kumfuata nani? Allah. Nguvu itakuja kutoka na nani? Nguvu haiji kwa kuwa wewe umekula. Nguvu imekuja kwa kuwa wewe uko chini ya ibada ya nani? Uko chini ya taa ya nani? Wewe leo wafunga, lakini kweli wafunga kwamba uko chini ya taa ya Mwenyezi Mungu au bado nafsi ya kupeleka itakapo yeye? Wewe kweli leo umefunga? Umefunga mato yako? Umefunga mashikio yako? Umefunga mkono wako hauchukui kisofa? Haya ndo malengo, haya ndo makusudio, kukuweka wewe huru, kwamba usitawaliwe, kwamba bwana idi yaja bwana, patiliza patiliza kabisa kabisa, kidogo kidogo, kabla kumi la mwisho. Kisha wewe wasema uko huru? Wewe kweli uko huru? Wewe ndio mtumwa uliotawaliwa? Kama uko huru, a'udhu billahi minashaitani rajim, vipi mimi nimefunga kisha nitukue haki si yangu? Vipi mimi nimefunga kisha nisengenye? Nisamehe, mara nyingi pengine nimepiga mifano ya biashara biashara, kwamba wengi walionizunguka mimi hapa ni watu tumeajiriwa, ni watu tufanya kazi. Kwa hiyo huku ndio kuwa huru hakika. Wengi twadai uhuru, lakini hatujui maana ya uhuru. Uhuru hakika kuwa wewe maneno yako, matendo yako, masikilizi yako, mashiko yako, kutembea kwako, kuzungumza kwako, muntawi, umeingia chini ya ubudia lillah, wewe ni abdul lillah, ndio utaishi huru. Lakini ikiwa wewe hujahakikishika kuwa ni abdul lillah, utatawaliwa na shetani. Na ujue grupu ni mbili tu, ulaika hizbullah, na hizbu nyingine ni hizbu shetani, hakuna ya tatu. Huwezi kuwa mimi siko huku na huku siingia. Ukitoka huku waingia huku. Kwa hiyo mmoja katika funzo kubwa ambalo kwamba twajifunza kupitia Ramadhani, namna gani nataharrar min anfusina, tutajifungua tuwe huru na nafsi zetu. Wengi tumetawaliwa na hatutaki kukubali kuwa tumetawaliwa, na huwa wakali. Na ukimwambia mtu nyinyi bwana mumetawaliwa, nyinyi hamwezi kwenda bila fulani, kwambia oye, tafadhali tuheshimiane. Ni ya kuheshimu sana, lakini hii ndiyo hakika, hii ndiyo hakika. Kwa nini uwe namna hiyo? Sababu bado lam tataharrar min nafsi, hujajikomboa. Watu wingi waona wao waishi katika istiklal, ukombozi, kumbe wao ndio wametawaliwa, wako kwenye utumwa ule wa mwisho wa nafsi, na Ramadhani ndio ilikuja kwa malengo hayo. Wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwachagua wakaiona Ramadhani ni mwezi umeletwa, golden opportunity, ni golden chance. Pale palipobakia katika upungufu, wao wenyewe kitambo tayari wako kwenye nini? Ihdina siratal mustaqim. Lakini kuna mahala pamebakia kidogo kidogo, kwatakiwa kukarabatiwa. Sasa hii Ramadhani imekuja ni kukamilisha pale palipobakia. Wakainuka daraja kubwa sasa. Ikawa kule kukaa kwao na njaa, wataladhadh, waonja mambo ambayo kwamba hawayaonji wakiwa wala. Sijui hapo wanifahamu.
Wewe umekaa na njaa lakini wapata ladha ya ile njaa, ladha ambayo huipati ukiwa wala. Subhanallah. Sababu kwamba wewe huhisi uko na njaa, wewe hisi uko kwenye taa. Tofauti nini? Wajua kuna mtu saa nyingine anaweza kumwambia boss, wewe umefunga, wakakuuliza wakusudia nini kunambia mimi nimefunga? Kwamba sikula? Mimi kwangu kula sio muhimu. Baada siku mimi sifurahiki Ramadhani kwamba sitokula. Mimi naifurahiki Ramadhani kwamba nitakuwa kwenye ibada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo manake waweza mtu mbaka kumwambia, "Bwana, kumeadhiniwa bwana." Yaani unaona raha, tamani yale masaa bado yafanya nini? Ushishie mswafu shuka na aya yeye hafahamu raha. Bana kwete tende kulete maji amaliza mwanzo. Sunna wewe ufuturu magharibi tu ikiingia, lakini hata haya hatambui yeye kwa amefunga kwa ile ladha. Yaani ile njaa imekuwa kwake yeye ni ladha. Huyu basi usiulize kusoma kwake Qur'ani huwa vipi? Kuswali kwake huwa vipi? Kutaja kwake Mwenyezi Mungu huwa vipi? Kusaidia kwake huwa ni vipi? Kusalimiana kwake? Maana wengine Ramadhani shatujue namna kumsalimia, ili ukikosea pia wabalamu. Salamu alaykum. Eh bwana, vita bwana. Haula wala. Yaani ile salamu pia wewe. Salamu alaykum. Ah ndio haza na yako. Wa alaykum salam. Salamu alaykum. Eh bwana. Tafiki bwana. Na nini? Nini? Ramadhani ikiingia wa pressure saa zote iko hapa. Yaani ile mashini haiyafungwa tayari yatembea. Haula wala quwwata illa billah. Kwa nini? Na wengine kinyume, mashallah, Ramadhani pressure ndio huwa hakuna kamwe. Hiyo pressure hakuna kamwe. Na hii husaidika psychological. Unajua kitu chochote ukikitia katika mawazo kufunga kufunga kufunga, basi itakuwa kufunga kufunga. Wewe ukikizia hamu tu kufunga. Lakini oho. Kuna watu mimi nakwambia, jana walikifungua mwadhini walikilia. Amini wewe. Yualia kwamba siku tayari ashaikosa, hajui itarudi. Na kuna watu sema si haba moja hiyo, tena na kalenda yapiga x ya kumkumbusha. Naam, tuko sisi Waislamu, tuko sisi Waislamu. Mwenzako hana raha, una nini? Aulizo una nini? Mbona watu wafungua mwadhini sasa yao nkula? Sema nasikitika, siku moja nshaiaga umri wangu wa Ramadhani, sijui nitakwenda kwa Mola nishuhudie mambo gani, nimefanya kitu gani kwa Mola wangu, niliyofanya yametakabaliwa au nitarudishiwa mwenyewe? Nitaifikia tena siku kama hii niseme leo Ramadhani moja au ndio basi? Hisabu moja ndio moja imekwisha. Lakini imekwisha moja katika umri wetu, haikwisha moja katika Ramadhani. Ni sisi tumekwisha kwenye Ramadhani. Ramadhani itarudi tena. Mimi na wewe, mimi na wewe, je, itatukuta? Kwa hiyo ni muhimu wewe katika mwezi wa Ramadhani uangalie wafaidi kitu gani. Sikae ukajiona wewe wafunga tu kila siku. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nikimalizia asema, man istawa yaumahu fahuwa maghbunu. Mtu ambaye kwamba zitalingana siku zake mbili, yani jana na leo kwa akhira, huyo maghbunu. Na sisi hapa wafanyi biashara, ni kweli leo umefunga hesabu, jana umefunga hesabu umeona umepata 1030, na leo ukafunga hesabu ukaona ni 1030, lazima utauliza kuna nini, mbona hakuna improvement? Au sio? Ndio, sio? Nyinyi ndio wafanyaji biashara. Mimi kiwa biashara yangu na Mungu hapa msikitini, kila mmoja inshallah afanya biashara na Mungu, si ndio? Kawaida hutaka kujua, jana nimefunga 1030, leo nimefunga 1030, aina al-khalal, tatizo liko wapi? Wasafiri wamepungua, season imekwenda chini, tumechelewa kufungua duka, tumezungumza na wateja vibaya, au sio?
utatafuta kila namna upate halal. Mwanya uko wapi? Nimekosea sehemu gani mpaka ikawa hisabu ije ile ile? Yataka leo 30, kesho iwe jana 30, leo at least iwe 31, 32, au sio? Kesho, kwa sababu kila siku wewe wataka improvement, si ndio? Bismillah, kwenye dini hakitaki improvement. Ini improvement kwenye dini haitakiwi. Kwa hiyo Mtume atuambia manistawa ya umahu, yule ambao kwamba siku zake mbili zitalingana, jana aliyofanya jana na leo sawa sawa, fahuwa maghbunun, hoyo biashara yake imeingia hasara. Wa man kana yawmuhu sharrun min amsihi fahuwa mal'unun, na yule ambaye kwamba afadhali jana kuliko leo, afadhali jana. Na ndivyo tulivyo sisi Ramadhani. Ramadhani leo simeona hii crowd, kila kukenda hupungua. Yani ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba kumi la kwanza awaluhu rahma, kumi la kwanza ni la rahma, na sisi ulirehemu lile kumi tukayazana misikitini. Sisi ulirehemu lile kumi tukayazana, sio sisi tutake kurehemewa kwa katika lile kumi tupate rehma za Mwenyezi Mungu. Ah, sisi ulirehemu kinyume. Tuambiwa awaluhu rahma, kwamba kumi la kwanza ni kumi, kuna mambo kiyafanya husababisha upate rehma ya Mwenyezi Mungu. La, sisi ni kinyume. Awaluhu rahma, sisi kumi la kwanza hulirehemu. Tukajazana misikitini, tukajazana kwenye swala tarawehe, tukajazana kwenye swala za jamaa. Wa awsatuhu maghfira, kumi la kati ni kumi la msamaha, yani ufanye mambo upate msamaha. Na sisi huanza kulisamehe ile Ramadhani. Kumi la kati wewe utaona watu huanza kuvuya, usamehe. Wa akhiruhu itqum minan nar, kumi la mwisho ni kuwatwa shingo huri na moto. Na sisi huliata ile Ramadhani, huiata kabisa. Tahadhari, usiwe ni wewe. Semeni, wengi hapa watasema ni kweli ustadhi usemayo, lakini hasemi mimi nilikuwa mmoja katika hao, lakini la, sitofanya tena. Jipime, tutaona mwanzo hima, kila ikenda hima upungua. Kwa nini? Na wewe watakiwa siku, kila siku wewe wazidisha. We angalia, astaghfirullah, hata haifai kupiga mifano. Waliosimamia MC wote wataka kuwa wabunge. Mbona haneni atosha hapa hapa? Sababu wataka kuzidisha, usio? Wameona tamu. Kwa nini wewe kwenye ibada usione tamu, utake kuzidisha? Useme jana bwana mmeswali tarawehe tu, leo nitaka swali na witri, kesho nitaka swali na tahajjud rakaa mbili, kesho kutwa rakaa nne, kesho kutwa sita, nane. Lakini wewe ni kinyume. Nasalullah salamat alafia. Sisi twenda kinyume. Jana niliswali kamili, leo tapunguza. Jana swali 20, leo 8. Kesho bangine hata 6 zitofika. La, haitakiwi. Man kana yawmuhu sharrun min amsihi fahuwa mal'unun, melaniwa. Nasalullah salamat alafia. Kwa nini tupungue katika mambo ya khairi? Ni kwamba, unajua kwa nini? Ni kwamba bado hujaona ladha ya lile jambo. Sababu aondae siku zote yule MC kutaka ubunge, kwamba ameonda utamwani senti, si ndio? Sababu lengo lao senti tu, ni senti wala si urongo. Wallahi lao ingekuwa hizi za hizi, mimi naliwahi kuambia siku moja, hebu kama mkweli nyi wa bunge mapenda kutetea watu, semeni ubunge hauna mshahara, unataka kupigania? Yeye atakuwa ana uwezo wa kuweza kupigania watu kisawa sawa, usio? Lakini hana mshahara. Wako tayari waondo kila siku kupigania mshahara iongezwe? Hapo tungejua wasaidia watu, wapenda kusaidia. Lakini la, wataka nini? Kesho ule mbunge walokuwa wabunge sasa wataka kuwa nini? Maseneta. Walokuwa maseneta wataka kuwa magavana, walokuwa magavana wataka kuwa marais. Tutawezani? Kisha ukiwa rais pia utataka kwenda mbeo. Kwa nini mimi na wewe kwa Mungu hatutaki zaidi? Shindwa na watu wa kutaka dunia.
Mimi na wewe kwa nini hatutaki zaidi? Yana mmesoma juzu moja, yo nitasoma juzu mbili, kesho juzu tatu, na nia, tia nia kwamba inshallah kule nilokuweko sirudi tena. Au labda wakuonea tamu, wamenitoa mahala pa tamu sana, wamenileta msikitini. Na watu hamu yao imalizika Ramadhani ya kafe ya msikiti. Tia nia, mimi inshallah sasa hapa nilipopaingia ndipo sitoki tena. Si lazima msikiti shibu, lakini ule msikiti ulikuwa ukenda, usiuwate tena. Tia nia na Mungu atakuafikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ittinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala, bismillah. Wa alaikum salam.